Nini? Wewe. Nini? Wewe. Nini? Wewe. Eh. Wallahi utajua. Sasa mimi niko mnatomaje marehemu? Mimi niko kazi. Kazi gani mnatoma marehemu nyinyi? Mimi niko kwanza wewe unatoa pesa kwa marehemu. Unatoa pesa. Unajua marehemu ni ndugu yangu. Sasa nakula nini? Hata Yesu ndo amekuja. Yesu. Yenye mwenye imani ndogo. Eh. Mapiga kelele sana. Yesu tuko na swali. Huyu mtu ametoma marehemu. Marehemu wetu. Na tu umekuja. Umekuja kufanyia nini hapa? Mimi nimekuja kumfufua marehemu. Roho yake ndo ile pale ishakuja, spirit yake kwa pale. Hebu mleteni marehemu mwili wake ni mwekee ndani soli yake. Sasa hapo Yesu ndo tunakosana. Mwili uko huko na mtu amechoma. Aliweka wote kwa jivu. Wewe unangoja akili na soli yake. Huyu mtu ajibu mastaka zote. Wewe unajua mimi natuma. Yesu, mimi nilikuwa kazi. Nikaonelea kuwa badala ya kutumia pesa mingi, kwenda Nakuru. Yesu, acha nikwambie. Tulitoka hapa Nairobi. Tumechanga kwa matanga. Pesa tukapata wiki mbili zote tumechanga pesa. Tukasikizana tukifika Nakuru tunakunywa chai, marehemu akikua pale kwa gari. Watu wa Shago tumehaya. Watu wa kulia tulichukua 2500. Watu wa kulialia tumewahaya. Watu wa kuchimba kaburi tumewachukua tukalipa pesa pamoja na deposit. Watu wa chakula tumeweka kwa tumechanga ngome ngapi? Yesu tumechanga ngome ngapi? Ngome mbili. Alafu mtu anatoma marehemu, wewe unajua nyasara wewe? Ewe, ewe ndugu yangu. Mimi mwenyewe nilipokufa siku tatu nikafufuka. Nilienda na mwili wangu hadi mbinguni. Alala nayo. Mbona mlimtoa marehemu? Alama ameka marehemu kwa njaji. Hey. Hey. Utaujua? Hey. Yesu nani mtu? Ngoja kwanza Jesus wept. Hey. Hey. Yesu analia lia. Nimerudi mbinguni. Yesu ngoja. Ikuni hata ndaku tuchoma naye hapa sasa. Ama mbona kama sio mimi? Naacha hiyo kazi. Yesu sana mbele Angel Michael. Wewe rudi, enda hell, mimi nenda na Yesu.